mnakwenda katika hatua inayofuata. Yaani kwanza umenifurahisha sana ulivyosema tunameonyesha ukubwa wetu, na hisi hapo unamaanisha kwamba mtoto kashajulikana, mkubwa kashajulikana. Si ndio unamaanisha hivyo? Kwa hiyo tuseme alopanda mchicha atavuna mchicha, alopanda mawe atavuna mawe. Kwa hiyo tuliwaambia kelele anazopiga ni sawa sawa na mbu. Mbu siku zote upiga kelele akiwa nje ya neti, lakini ukiwa ndani ya neti hawezi kukufikia. Kwa hiyo tuliwaambia watoto wa Modi, acheni ligi ianze, acheni mechi za kimataifa zianze, acheni FA ianze. Tutaona nani kasajili na nani kaokota wachezaji. Na hisi mpaka hapa maji na mafuta shajitenga. Kwa hiyo mtoto ninapomuona huluma kiukweli, sielewi msimu anakwenda kubeba nini, labda bebe makopo. Kwanza ligi, kwanza FA, sielewi mtoto wa Mudi yule anakwenda kubeba nini. Kwa sababu sasa hivi ile timu naweza nikafananisha na anasema ile pombe ile, wala watoto wa Mudi sasa hivi nafananisha na pombe ya Ngombani, kwamba kila mmoja anakwenda kujichotea tu. Kwa tuambie watoto wa Mudi, michuano kama hii inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Michuano hii inahitaji mwanaume na sio mvulana. Wao wavulana na hisi hapo nyumbani, wanaume tunaendelea kudeba deba. Hii michuano haitaki lele mama. Tuliwaambia ni sajili wanazulula. Sajili wanazulula. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi yale ndo malipo yao. Ni hatari kubwa kaka. Tarehe 20 mnakwenda kukutana nao. Mama. Sasa hivi kama mbona swali lako jepesi, umesema tarehe 20 mnakwenda kukutana. Sasa mtoto wa Mudu pamoja na kuanga, pamoja na kutumia ukinyemba ekema wizard, nilimdondoshia container la magoli. Sasa nakwenda kukutana na watoto wa Mudi. Mwambie. Sijui. Timu ile ni mbovu kaka. Lakini ni dabi. Nimekwambia hivi, wewe mwenyewe vuta picha pamoja na kutumia ukinyemba 5 anakwenda kukutana na Yanga ambayo imekuwa ni moto kwenye mechi za kimataifa, imekuwa ni mechi ni timu ya kimataifa, imekuwa ni kisho katika Uganda. Unapozungumzia Yanga sasa hivi imekuwa ni habari ya mjini kaka. Niwaambia watoto wa mjini, Mmewaandalia nini tarehe 20? Mtoto wa Mudi kwanza nina kanzi moja kwenda kumfanyia ukarabati, maana ile timu sasa imeonekana ni mbovu. Tarehe 20 kwanza nakwenda kumfukuza benchika. Na mdio yani nikimpata boli. Ile timu sasa hivi tulieni kwanza. Ile timu sasa hivi inafananisha na pombe ya Ngomani. Kila niwaambieni wana Yanga, niwaambieni. Unaona ile goli la Winome, Blackfooters la Ziziki. Mimi nimeota jana, matuta mefuta, zimebaki dakika 90, ina maana ile goli letu linarudi kwetu. Kwa sababu tunazozungumzia ni goli halali, ni goli halali kweli kweli. Ndio hapa tulivyotolewa kwa za kimataifa, mtoto wa Mudi ametolewa kule, yani mtoto wa Mudi nafananisha na mazishi, kwamba anamaliza mazishi na matanga amesha, ina maana pamekaa kimya. Lakini unapozungumzia Yanga ni shughuli endelevu. Ukiingia hata mitandaoni, hata Deutsche Welle, BBC bado alizungumzia goli la Azizi Ki. Goli Blackfooters unalikataje? Jamani.